Hivi Sandwa, mbona wewe ni kinyang'anizi sana? Wewe ni mwanamke wa aina gani? Anachokuambia mtu jaribu kumuelewa basi. Hapana Kitanzi. Jaribu kufikiria hisia zangu kwako. Maana wewe mimi nakupenda. Kukuelewa nimekuelewa, lakini na wewe mimi hutaki kunielewa. Hapana. Fanya kitu kimoja. Itakuwa jambo la busara sana endapo utanyanyua hizi mbaliga zako ukaondoka. Na wewe huko moyoni mwangu, yupo ambaye yule yuko moyoni mwangu. Sandwa, nielewe. Hapana Kitanzi. Tafadhali nakuomba. Alafu sio kijua wewe. Huyo unaompenda wenzao washajibebea zamani. Na mimi mwanamke nipo hapa ambaye nakupenda. Sandwa, unaposema Dina wamejibebea, unamaanisha nini? Huyo Dina unaompenda wewe kwa sasa anakaa kwa mwanaume. Kwa hiyo wewe endelea kusubiri bahari kauke uokote samaki. Wakati nipo hapa mwanamke mwenye sifa zangu. Nakupenda Kitanzi. Sandwa, naomba nisikilize. Niko tayari kumsubiri Dina mpaka amalize mambo yake yote. Lakini mimi siwezi kuwa na wewe. Binafsi niko tayari kumsubiri Dina mpaka amalize mambo yake yote. Lakini siwezi kuishi na wewe kamwe, kwa sababu Dina nina malengo naye na Dina ndiyo chaguo la moyo wangu. Ninampenda sana Dina Sandwa. Kitanzi, nikwambie kitu. Ni bora niwe chakalamu, nipigiwe watu mawe. Kwa kwangu maamumu, wewe sikusumbue. Dawa yangu sio ngumu. Mimi nipendwe na iko hivi. Tamaduni zetu hususan sisi wa Mwela. Sisi hapa wa Mwela. Sijui umenielewa? Mwanamke akimtongoza mwanaume, tafasiri iliyo sahihi huyo ni malaya. Hapana. Na mwanaume akishikwa ugoni, huyo ndiyo lijali. Sijui umenielewa? Sio kweli. Naomba yazingatie haya maneno yangu. Nimekupa muda mrefu sana ujieleze. Sio kwamba nataka niingie kwenye mifumo yako. Never. Hicho kitu hakitokuja kutokea. Sio kila mwanamke anamtongoza mwanaume basi ni malaya. Hapana, hiyo ipo tu. Haiwezekani mimi nikae na kiu yangu wakati mwanaume anayompenda namuona. Lazima nimwambie nimsubiri anitongoze mpaka lini? Hivi kiu unaijua wewe? Alafu nisikilize. Kukonda kwako kama umekondeana huko usije kunenepea kwangu. Naomba nielewe Sandwa. Hii unaoniona na kaaga nyumbani na kuepaga hayo matatizo. Asije Dina akasikia kwamba Kitanzi amemtongoza fulani. Kitanzi anaishi na fulani. Sitaki hicho kitu Sandwa. Sasa Dina yeye hakutaki. Dina anakaa na mume wake. Asikia habari za Kitanzi mtu hakutaki. Na mimi ninayekutaka nipo hapa. Ulikuwa mshenga wake kwa huyo mwanaume wake. Kwani Kitanzi unanionaje jamani? Hivi niangalie kwanza vizuri, nina kasoro gani? Sifa za kuitwa mwanamke nipo jamani. Nielewe Kitanzi nakupenda. Sandwa, mimi hodari sana wa kujifungia ndani na kukaa. Tafadhali kabla sijachukua hilo jukumu naomba ondoka. Kistaarabu tu naomba ondoka sana. Umenielewa? Hivi huyu Dina mbona ameziba riziki za watu? Kwa nini wampende yeye? Lazima nifanye jambo. Nitamuonyesha tu. Kwa hiyo ndio hivyo kaka, kama nilivyokuelekeza. Lakini kuna binti anaitwa Sandra. Kaja kuniambia kwamba Dina kahamia nyumbani kwa Chingande. Hii inaonyesha zaidi kwamba Dina ana mapenzi ya dhati na Chingande. Kwa hiyo nimekuja hapa kwako ili unishauri na uweze kunisaidia na mimi nawezaje kumpata Dina. Nampenda sana Dina brother. Sasa mimi kwa ushauri wangu kidogo. Kama wewe umeshindwa kuchukua hatua, chukua hata heka kidogo.
Ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja kidogo, sawa? Ndio. Kwa mimi ninachokifahamu kidogo, yaani mapenzi ya Dina na Sing'ande kitadumu chama tu, lakini sio mapenzi yao kidogo. Mimi yule Sing'ande namjua top kidogo. Ndio. Chuna ta, yaani namjua vile wele kidogo. Kwa hiyo yale mapenzi yao hayawezi kudumu kidogo. Nisikilize mimi tena kwa umakini kidogo, sawa? Kama Mungu ameandika sehemu kwamba Dina atakuwa wako kidogo, mimi na imani hiyo kidogo, atakuwa wako tu. Lakini ukiwa unakaa una mawazo, unanyongonyea kidogo, unajiuliza hapa how much, imekuwaje, itatenda vino kidogo, utaumiza kichwa chako bure kidogo. Kwa hiyo wewe cha msingi ni kukaa na kwanza kufikiria vitu vingine kidogo. Achana nayo, punguza stress kidogo. Sawa? Ndio. Ni bora ukawa na mawazo kidogo kuliko kuwa na stress kidogo. Unajua stress zinaumiza sana kichwa kidogo. Mawazo yanaumiza sana tumbo kidogo. Kwa hiyo kama una akili vizuri kwenye utumbo wako kidogo, ili swala liwezi kukuumiza kichwa kidogo. Mwanamke anachojua kuchagua ni madera tu na vijora kidogo, lakini sio kumchagua mwanaume aliyekuwa sahihi kidogo. Kwa mimi kidogo, mimi siwezi kulalamika kidogo. Mwanamke akinikataa, amenipunguzia majukumu kidogo. Kwa hiyo maisha ndivyo yalivyo kidogo. Wewe punguza mawazo, kaa chini utulize kichwa chako kidogo. Dina atakuwa wako kidogo. Kwa maana hiyo kidogo, wewe kama unaamua kuvuta subira kidogo, wewe vuta subira. Ukishindwa kuvuta subira, vuta hata bangi kidogo. Na ukiona kabisa maisha yaendi, nenda wewe kidogo. Kwani lazima ende maisha? Nenda hata wewe mwenyewe kidogo. Lakini kama Mungu amekupangia kidogo, Dina atakuwa wako, basi atakuwa wako tu kidogo. Kwa hiyo wewe endelea kuomba Mungu kidogo. Ipo siku kidogo isiyokuwa na jina kidogo, utakuja kuniambia Yesu Kristo binamu yangu kidogo, utakuja kuniambia kidogo. Kwa hiyo wewe punguza mapepe kidogo, sawa? Kaka, bali za kule wako na baila kule utoke. Alafu wewe sikiliza kidogo, sawa? Yaani fika nusu fika robo kidogo. Swala la kuniita mimi kaka nilishakataa muda mrefu sana kidogo. Niita hata Messi kidogo, Cristiano Ronaldo kidogo, niita hata Pacome kidogo, Azizi Stefano kidogo. Hapo nitakuelewa kidogo. Lakini swala la kuniita mimi kaka, sina kiwango hiko cha mpira kidogo. Kesho kutwa kama kesho kutwa weko tayari tukondoka toka sijali kaka. Unasikia? Nisikilize kwa umakini kidogo, sawa? Kule shambani umemaliza kupanda au nikupe ngazi kesho ukapande ama vipi kidogo? Hebu brother jaribu kumalizana naye, maana sielewi unajua. Huyu mimi nilichoongea naye kidogo, sawa? Huyu unajua kupanda hawezi kidogo. Kwa hiyo ameenda shambani kwangu, sawa kidogo, akalime kidogo. Sawa? Yeah. Alafu mimi niende shambani kwake nikampandie kidogo. Unajua huyu aweze kupanda kidogo. Kwa hiyo miaka yote analima. Ikifika muda kupanda anapandiwa kidogo. Kwa hiyo huyu anataka mimi nikampandie kidogo. Itakuwa mkuelewana. Bila shaka wakati mnapeana hiyo kazi mlishindwa kuelewana. Mimi naamini kabisa huyu amefuata pesa. Wewe kama ulimaanisha kwako aje kulima wewe ukapande, haikuwa hivyo. Na wewe siku zote unaniambiaga kumbe huyu hauna shida naye. Chagua kidogo. Wapi? Chagua hapa, unataka hela gani kidogo? Asabaje wewe asabaje? Kaka bora badi pala kidogo. Bora hivi jamani bora hivi kazi ile. Sasa kama hiyo hela ndogo kidogo, sawa? Waambie benki kuu waongeze size kidogo. Basi hata kaboko wako bali si kaboko wako. Wewe utazimaliza zote ana lenga hii. Ayo bora baki kaka. Asante. Hapa sasa safi. Unasema kesho uje uchukue ngazi uende shambani ukapande kidogo. Basikia kaka. Wewe askoro. Wapi? Asante. Wewe viazi bila kutoka viazi. Viazi? Mimi kitanzi. Kitanzi. Bana utajua baje bana. Ndio utajua mwenyewe. Wewe unachonishauri blaza?
mume wangu. Niambie. Unga huu ni unga wa mwisho. Jioni hatutakuwa na unga. Na wewe leo umesema huna hela. Tutaishije hapa? Ila basi nitaenda kuongea na Sharon ili akanibie unga nyumbani. Kikubwa ni kuvumiliana tu katika shida na raha. Sawa, kama ulivyosema. Tuvumiliane kwenye shida na raha. Nimekuelewa. Ni mapito tu haya, yataisha. Maana hata wazazi wetu hawapendi kutuona sisi tukiwa pamoja. Nakupenda. Asante, nakupenda pia. Pika ugali mwisho kaungua. Ushikia sahani kianguka hiyo. Ugali huo tu. Kwa chini tuone kama tutafua. Kwa mdogo wangu, dhumuni la kukufuata shule nilikuwa na mazungumzo muhimu sana na wewe. Ongea dada, nakusikiliza. Sawa. Unajua Sharon ni mdogo wangu. Mimi naomba tusameheane. Tumalize tu tofauti zetu. Unajua mimi na wewe tusipopendana nani mwingine atakayetupenda? Kwa hiyo naomba tusameheane na tusaidiane vile vile. Sasa mdogo wangu, leo mimi nina shida. Naomba hivi unavyoenda nyumbani ukanibie unga nipate kula leo na shemeji yako, maana nyumbani hali ni mbaya. Nakuomba mdogo wangu. Sawa, nimekula dada yangu. Maana mimi mwenyewe sipendi kabisa tugombane. Na kuhusu swala la unga nitakuletea nikienda nyumbani. Nitashukuru sana. Fanya hivyo bana. Usijali, mimi na wewe tena. Sawa. Sasa kamsalimie mdogo. Na wewe nenda kamsalimie shemeji. Hatasikia. Lakini mwambie shemeji atembelee nyumbani, Usiwaze. Usiwaze, ndio mwongea kama kweli kama atakuja vile. Atakuja bwana. Haya. Poa bwana. Haya. Safari njema. Haya. Mdogo wangu, asante sana kwa kuniletea unga. Maana umo ndani yani mbaya. Usijali, mimi ndo dada yangu. Sasa kama wewe nisipokuletea unga nitamletea na unafikiri si ndugu tusipopendana itakuwaje? Lakini dadina. Haya maisha unaishi hapa, unaona mazuri kweli Kivipi? Yaani shemeji kazi zenyewe ana, Hata kama aseme sijui akashusha bustani, hataki. Kweli maisha ya dadangu. Dadangu, rudi nyumbani. Kwanza mimi nimekumisi bala. Yaani hapo tumeongea, hapo unataka kuanza kuharibu. Unaanza kunikosea. Haya, huyu mume wangu anakuhusu nini? Mimi huyu ni mume wangu. Nitakaa naye kuhusu swala la kazi nitamrekebisha mwenyewe. Wewe ya kwako inakushindwa fuatilia wenzako inahusu. Sijui unanielewa? Lakini nimekwambia kama dada yangu tu, sio kama nimeongea kwa ubaya. Na nimesema hizo story achana nazo, sivitaki. Mambo ya mume wangu niachie mwenyewe. Yaani wewe unaacha kuwa makini na masomo yako, uwe makini na mume wangu mimi. Ovyo, hamna vyote na vijali. Masomo na yajali, na wewe pia nakujali kama dada yangu. Sura mbaya kama kitunguu saumu. Nimekusadifu wewe. Ovyo. Mzee Kesi uko nyumbani anaendeleaje? Mzee Kesi ya jambo yupo. Maana kunitembelea utaki. Na alivyo mkali yule. Yaani hataki hata kuniona. Kwa kuwa umemkosea. Kwanza umenikumbusha. Bado hapa naondoke mwisho nikirudi kwa akaanza kunigomea. Achana na hayo mambo bana. Mama mdogo naye. Mamako yupo, amekukumbuka bala. Yaani afadhali hata ya yeye kuliko huyo mzee Kesi. Lakini ndo baba yako.
Nitaishi naye. Asante kuunga mdogo wangu. Sawa, wewe nitafanya baudu nyumbani. Mimi nimekumisi, naenda wote kuchota maji, wote kwenye kua. Yaani sasa ipo nini na peke yangu? Na utakoma mwaka huu na bado. Dada. Mbele kuna mtoe mama, mbele kuna mto. Kuna mto mbele kuna mtoe mama, mbele kuna mto. Kuna mto mbele kuna mtoe mama, mbele kuna mto. Kuna mto mbele kuna mtoe mama, mbele kuna mto. Kuna mto mbele kuna mtoe mama, mbele kuna mto. Kuna mto mbele kuna mtoe mama, mbele kuna mto. Kuna mto mbele kuna mtoe mama, mbele kuna mto. Kuna mto mbele kuna mto, mbele kuna mto. Kuna mto mbele kuna mtoe mama, mbele kuna mto. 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 Hapana. Msifikie huko. Njoni mkae hapa. Maana vibuyu vingine vinatoa moshi. Sawa? Sawa kabisa. Sawa kabisa. Nadhani hatima yetu leo ndio inakamilika. Ndio mganga. Lete mzigo. Ili tukamilishe lile timisho letu. Tutafanya kama ulivyotaka. Sawa. Umeelewa? Ndio. Nitafanya kazi yako. Ila umemleta huyu njiwa, nitamfanyia dawa. Dawa ambayo italeta matokeo mbele yake. Sawa? Sawa. Huyu njiwa kama kesho asubuhi akiamka akiwa ameona, basi jua na yule mwanamke siku mzima atakuwa ameona kuanzia siku hiyo kuendelea mbele. Lakini huyu njiwa kama itakuwa akawaoni, basi jua kabisa na yule mwanamke amepoteza maono. Sawa? Ndio nao ulitaka hilo mganga. Sawa kabisa. Sawa kabisa. Warabu samani, warabu samani, warabu samani, warabu samani, warabu samani baba, warabu samani, warabu samani baba, warabu samani, warabu samani, warabu samani, warabu samani baba, warabu samani, warabu samani, warabu samani. Warabu samani, warabu samani, warabu samani, warabu samani, warabu samani, warabu samani. Tatizo lako limekwisha mama. Munaweza mkaenda. Sawa? Haya, sawa. Na hii tumetengenezea hapa. Hakuna anayefahamu zaidi yangu. Sawa, nashukuru. Sawa kabisa, unaweza ukaenda. Mwaga mapesa kwanza, ndio uende vizuri.